Hello guys, kama unapata shida kwenye uandaaji wa tiketi zako, basi sikiliza hii leo, itakusaidia sana. Kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uweze kuyaelewa kabla ya kuandaa tiketi. Inawezekana kuna vitu vinakuchanganya, lakini naomba nisikilize kwa umakini sana na utaelewa. Nahitaji uweze kuelewa pindi unapofungua app yako kama hivi, kwa uko tayari kwa ajili ya uchambuzi wako wa timu. Elewa wazi, inapopinduka siku kwenda siku nyingine, wao wanakuwa wamesha set app yao vizuri kwamba kipi kitafuata siku inayofuata. Kwa hiyo sasa, wewe ukiingia bila idea hapa, hii itakuvuruga. Kwa hiyo make sure kwamba unapofungua application yako ya uchambuzi, hakikisha umeshapata idea ya siku husika na nini unakwenda kufanya. Sawa? Hiyo ni muhimu sana. Halafu unapoingia tu focus na ile idea ambayo ulikuja nayo, kwa sababu idea yako sio ile ambayo wanayo wao. Sawa? Idea yako inaendana na mafanikio yako. Mfano, mimi labda siku ya leo ya Jumamosi ndo siku yangu ya kuweza kupata faida kwenye uchambuzi wa timu. Manake idea ile itanifikia mapema kabla ya muda ambao mimi nitahitaji kufanya huo uchambuzi. Na idea ile ndiyo nitakayo kwenda nayo moja kwa moja kwenye uchambuzi wangu, na hiyo itanisaidia, nitafanikiwa. Kuna watu huwa wanabadilishaga idea baada ya kuwa kishaingia, anabadilisha idea kwa sababu ameona kuna opportunity nyingine, au ameona kuna nafasi nyingine anaona ni nzuri kuliko ile idea yake aliyoingia nayo. Hiyo ni mbaya, kwa sababu umeshawishiwa. Yes, hizi interface zipo kwa ajili ya kuhakikisha wanakushawishi wewe kwa namna yoyote ile. Sawa? Sasa tumia idea yako. Mfano, kama mimi hapa sasa hivi nilikuja na idea yangu leo kwamba nitatumia Nomo na 1x. Mimi ndio idea yangu mimi siku ya leo ya Jumamosi, kwamba nitatumia Nomo na 1x leo. Kwa hiyo ninapokuja hapa, kitu cha kwanza na focus na Nomo na 1x. Sasa niliweka Nomo na 1x kwenye timu zenye mfumo wa aina gani? Hilo nalo ni la muhimu, unatakiwa ulizingatie. Kwa mfano mimi niliwekea kwenye idea yangu mimi siku ya leo kwamba nitaweka ushindi kwa timu zilizokuwa nyumbani kwa odi kuanzia 1/30 kushuka chini. Lakini lengo kubwa ni nini sasa? Lengo kubwa ni kufocus na nyumbani. Alafu nikaja na idea ya 1x kwa timu kubwa iliyoko ugenini. Hii ndio idea yangu ya siku ya leo ambayo mimi nimefika nayo. Sasa sitaki kuhama kwenye idea hii, natakiwa nibaki kwenye idea hiyo hiyo. Sasa je, nini nifanye? Ndio hapo sasa. Idea yangu ya kwanza ambayo naona hii itanifaa kwa timu kubwa zilizoko away. Hii idea ya timu kubwa ni zipi? Kwa hiyo nitatazama timu zilizokuwa away kubwa ni zipi. Nitaingia hapa kutazama timu za leo zilizokuwa away ambayo ni kubwa. Sawa? Sio zilizowiana, ni kubwa, ambayo ni timu kubwa inacheza na timu ya daraja la kati. Halafu nitakwenda kuiwekea 2x. Kama hapa natazama, naona kabisa hapa
Acha niangalie away. Kwa hiyo hapa sasa mimi siangalii odds, naangalia timu iliyokuwa away ambayo inacheza na daraja lililokuwa katikati. Hiyo ndio nitaweza kuitumia. Mfano hapa nimeona yuko hapa yuko Munich hapa ambaye ni huyo hapa. Yes. Yuko away. Kwa hiyo mimi sasa natakiwa nitumie advantage hii kuweza kupata 2x ambaye ni hii hapa. Yuko away anacheza na Mainz. Sawa? Halafu naendelea kutafuta either nitapata ya nyumbani yenye kigezo nilichohitaji. Lakini wakati huo nihakikishe hapo nyumbani odi yake iko chini. Okay, hapa naona kuna huyu. Ambayo wa nyumbani. Okay, tazama tena hapa. Mwingine nani? Mwingine hapa. Hapa mwingine nani hapa? Ambaye yuko away. Ngoja nimtazame. Kuna timu hapa. Okay, hii hapa. Naona hapa kuna Barcelona ambaye ni hii hapa. Yuko away. Kwa hiyo huyu mimi nitasimama kwenye 2x kwa sababu ni klabu kubwa iko away. Huu ndio mtazamo wangu niliofika nao leo. Sawa? Nini kingine hapa ambacho kinaweza kikakizi vigezo? Kuna baadhi ya timu ni timu kubwa. Mwingine hapa ni naona huyu hapa ambaye ni Paris Saint-Germain. Hizo ni club kubwa ambazo ziko away. Okay, sasa kutokana na kwamba wa nyumbani akiwa chini ya 1.30, okay, kuna mwingine huyu ambaye yuko nyumbani hapa. Kwa hiyo nimetembea kwenye idea niliyokuja nayo. Kwa hiyo idea hii niliyokuja nayo manake inaweza ikanipa mwanga na mafanikio katika uchambuzi wangu wa leo. Ni ngapi? Hapa nimepata 5 teams. Ndio tuangalie 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Lakini ukitazama huu uchambuzi maana yake una kiwango kizuri sana. Sawa? Kwa hiyo huyu mkubwa aliyekuwa away kupoteza inakuwa ni nadra sana. Na huyu mkubwa aliyekuwa nyumbani kutoa sare inakuwa ni nadra sana. Kwa sababu yeye ni mkubwa afu anacheza na timu yenye daraja la kati. Maana yake hii mbinu itakufanya wewe uweze kufanikiwa kwenye uchambuzi wako mara nyingi zaidi kuliko kufeli. Kwa hiyo hii ni moja ya mbinu ambayo inaweza kukusaidia sana. Kwa mimi nimetumia idea hiyo. Lakini wewe una idea yako ambayo unaweza ukaitumia. Sasa ile idea ambayo unaingia nayo ndio idea unayotakiwa wewe uweze kuitumia kama nilivyotumia mimi hapa. Nimepata around 2 odds. Kwa nini nasema around 2 odds? Kwa sababu ni 1.98, hiyo ni around 2 odds. Sawa? Kwa hiyo sasa hii inaweza ikanipa matokeo mazuri siku ya leo. Sawa?
Yes, ni hii hapa. Faida inaweza ikawa 294,000. Sasa kwa mfumo huu wewe mwenyewe utoe maoni. Je, utaweza kufeli siku 6 au siku 7 za wiki? Maanake katika siku 7 za wiki unaweza ukafeli walau siku 2 au 3, lakini bado ukifeli siku 3 maanake bado una mafanikio, maanake kuna siku 4 ambazo umefanikiwa. Kwa hiyo katika siku 4 kufanikiwa na siku 3 kufeli, manake hiyo ni bado ina wakati mzuri. Guys, kama we ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.